Ikulu wale waenda rasha. Jamii tuache uongo. Tuache uongo. Watoto wote 330 wako wameweza kujulikana kule waliko. Na tafadhali wale ambao ukipata mzazi ambaye bado analia kwa sababu ya mtoto wake, mpatie nafasi aweze kumpoleza. Kwa mfano kama bado hajajua, kwa sababu kuna wazazi 19 ambao bado tunangojea DNA ndio tujue mtoto ni wa nani. Tafadhali tusitumie hilo kama kutengeza story ambazo ni za uongo. Watoto wote wamepatikana, wanajulikana kule waliko. Hakuna watoto wamekwenda huko sijui Uganda sijui wapi. Tusiongee fake news ambazo ziko hapo ili tuweze kuuza story kwenye mitandao. Hiyo ni urongo mtupu, na mimi kama msemaji wa serikali napenda kusikizia zaidi. Hii watoto wako na tunafanya uchunguzi uendelee kufanywa na watu wa DCI na kadhalika. Wale ambao wamefanya makosa watachukuliwa hatua. Tayari kuna kanuni mpya, kutakuwa na ile inspection ya mashule yote ambayo imeagiziwa na waziri Julius Ogamba, ambayo tumekuwa tukishikiana naye kwa karibu zaidi, na ili Kenya iweze kusonga mbele. Kama ni mambo haya ya Adani ambayo tuliyazungumzia wiki iliyopita, wameweza kutoa mapendekezo. Wametoa pendekezo la airport, wametoa pendekezo ya la umeme stima, kwa sababu zile laini za stima haziwezi kuhodhi ule umeme, kwa sababu ni kuukuu, ndio unakuta kila wakati una blackout. Sasa wanasema tunaweza, kuna hii proposal, tunaweza pia kuwajengea laini nyingine. Unaona, tunaweza kuwajengea laini nyingine, lakini bado hizo ni proposal tu, ni mapendekezo. Lazima kuwe na public participation. Unajua hilo ni hiyo ni nguzo kubwa zaidi ya katiba kulingana na kipengele cha 10 cha katiba hii yetu ya Kenya. Kwa hiyo Wakenya tuwe watu ambao pia ni watu wana utaifa, watu ambao wana uzalendo, watu ambao wana hodhi na kuenzi nchi yao. Tusiwe tu ni watu tu wa manunguniko kila wakati. Tuipatie hii serikali muda, na tumai tunaposonga kufika mwaka 2027 watu wataanza kuona mazao. Wakati tunakaribia nusu ya muhula, kunakuwa na lawama nyingi zaidi, hata ukiangalia serikali za awamu zilizopita. Lakini mwishowe watu wanakuja kuona ni kweli kila rais ukumbuka yale ambayo amefanya. Na mimi nafikiri kwamba hata sasa hivi unapoangalia hii serikali imefanya mengi na makuu, na ndiposa tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Kenya itasimama, Kenya itainuka, Kenya itanawiri kwa umoja.